Na kwa upilo situliambia hao masai waache kutusoea. Wao ni waachani soea mimi. Wanakucha kulisha nini ngombe hapa hivi kwa nyasi hapa police station. Unakumbuka last time vile walieka mbolea? Ulivita hapo umelewa ulianguka chini. Nani uchingo ulikuwa unacharibu kuweka ngombe pingu. Ai. Abu niondoke ni garesti. Wanakuanga wanafurahia sana. Na uchunge naweza kuniagelea naona iko na mkuki. Kiona ni matungo kucha haraka. Hey. Hero, Maasai. Wewe, hata inani assume bwana. Ai, hero na hiyo national la hiyo. Wewe, ai, situli kuganya. Mbona unaleta ngombe hapa police station? Hapa na hiyo la ngombe, shala la na hiyo. Na kuruka ni kwa nini unaruka? Afana ruka na inatwa na naruka. Na hii yote silaha ni si unachua ni silaha umebeba? Afana. Afana, imu huki ni nini? Afana unajua ngombe huko Kajiado amefikwa na kilangasi. Asa nasikilisa joto sana mimi akaona analeta Nairobi na kula nyasi. Sasa na mguki ndo inaongeza choto? Afana lazima nasuia ngombe. Na hii bunduki, hii bunduki unabeba ya mbao? Afana si bunduki. Unachua hii ni ammunition? Afana si bunduki. Do you know it is agreement? Si bunduki. Hii yenga i 47. Ah, ikoplo. Hii kijana naona mimi kama mchenzi sana. Wewe umuulize kwa nini achapa hizo? Hebu ona amevaa hapo. Wewe Masai, kwa nini umechapalia nguo? Afana hii ara watu. Do you know this is indecent behavior? Afana lazima navaa nguo nusu kwa sababu hata Nairobi wanasema ninafaa ofera mini. Ofera mini. Yaani mini skirt ya mwanaume. Wewe ndio ukavalia nguo bwana. Wana expose 50,000 ovyo. Afana lazima nakojua nikitaka. Maasai na wewe, na hii rungu nayo ni anini unapepa? Rungu inatoshana kama kichwa mtu? Afana, nagunga nyoka. Nini? Nyoka na uwa nafika kichwa nakufa. Sasa unagonga mtu kama nyoka? Ara kama ni muru na chesa na mimi ama ngombe, na afana fika ngombe, nafika kichwa ya mtu. Na afana kufa. Lakini nikingonga muru afana umisa. Naangusha muru chini lakini afana umisa. Na agiumia? Afana sirai. Na agisirai? Afana kufa. Wewe tutakuweka hapa tani. Toa hizi ngombe zao. Hapana, toa ngombe zao. Wacha, dada na mayu, washana na mimi. Toa ngombe hapa.